Mambo ya Mungu si mnapita tu, wewe pita, lakini mimi nitabaki kusema ukweli. Kwa nini mganga akwambia ulete sadaka? Yaani mtu anaenda kwa waganga, anaamrishwa alete sadaka fulani. Mtu yuko tayari kuleta hata milioni 10 ampe mganga, lakini akiambiwa habari za sadaka kanisani anaona kama vile anatapeliwa. Akiambiwa habari za zaka kanisani anaona kama vile ametapeliwa. Mpendo, wewe pita tu, lakini ukweli utabaki kuwa vile vile. Mambo ya Mungu yana vita sana. Kwa hiyo mpendwa, pambana hiyo roho ya kishetani ambayo imeingia katika nyoyo za watu, inawakandamiza ili kuonyesha kwamba Mungu ana thamani. Pambana hiyo roho ya kishetani isije katika fikra zako, isije katika mawazo yako, ya kuona kwamba ukihubiriwa kuhusu habari za kumtolea Mungu unaona kama vile unaenda kumpelekea mchungaji utajiri, unaenda kama unaenda kumtajirisha mtu fulani. Hapana, unasaidiwa mpendwa. Sadaka ina nguvu. Kwa nini mganga akwambia ulete sadaka? Na ukiambia ulete sadaka kanisani, ujue unaenda kumtolea Mungu, baraka zako ndio ziko pale. Sadaka ina nguvu mpendwa. Usijione kama unatapeliwa ukihubiriwa kuhusu habari za sadaka. Sadaka ina nguvu. Sadaka ina ukombozi. Wale wanaomtumikia shetani wanajua wao wenyewe sadaka zao wanazoitoa. Kwa hiyo na wewe unayemtumikia Mungu, toa kwa kumaanisha. Usitoe una kwamba unaenda kumpa mtu fulani ili atajirike. Kama unatoa sadaka kwa namna hiyo, achana nayo, baki na sadaka yako. Nenda mkali dagaa huko na ugali. Tolee Mungu sadaka kwa kumaanisha, sadaka kwa upendo. Sijakufokea, ila mimi nakuelewesha. Ndio mambo yalivyo. Usione kwamba ukienda kwa Mungu unatapeliwa. Ndio mambo yalivyo. Ubarikiwe sana. Usikatae kunifollow kisa nimesema. Mimi nakukumbushia watu. Nawapenda sana. Ubarikiwe sana. Follow, like, comment. Asante.